Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kuiangamiza Irani ndani ya usiku mmoja ikiwa itashindwa kufikia makubaliano kabla ya tarehe ya mwisho aliyoiweka kwa Teherani kufungua tena mlango wa bahari wa Hormuz, njia muhimu ya usafirishaji duniani. Tarehe ya mwisho ya Trump ya kufikiwa kwa makubaliano ambayo inajumuisha usafirishaji huru wa mafuta kupitia Ghuba imewekwa saa 2 kamili saa za Washington DC siku ya Jumanne, ambayo ni sawa na saa 6 kamili GMT Jumatano. Akizungumza katika ikulu ya White House, Trump alisema kwamba anaamini viongozi wenye busara nchini Irani walikuwa wakijadiliana kwa nia njema, lakini matokeo yake yamesalia kuwa yasiyo na uhakika. Irani imekataa mapendekezo ya kusitisha mapigano kwa muda, badala yake imetoa wito kukomeshwa kabisa kwa vita na kuondolewa kwa vikwazo. Mkutano wa Trump na waandishi wa habari uliofanyika pamoja na Gerald Kane, mwenyekiti wa wakuu wa majeshi, na waziri wa ulinzi Peter Hegseth, umefanyika siku chache baada ya vikosi vya Marekani kuwapata marubani wawili wa ndege kivita yaani F-15 iliyodunguliwa kusini mwa Irani. Ingawa sehemu kubwa matamshi ya Trump iliangazia kile alichokielezea kama uokoaji wa kishujaa wa marubani, alirudia tena onyo lake kwamba Marekani inaweza kuanzisha mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati na usafirishaji wa Irani ikiwa mlango wa bahari wa Hormuz hautafunguliwa tena kufikia tarehe ya ukomo Jumanne. Nchi nzima inaweza kuangamizwa kwa siku mmoja na usiku huo unaweza kuwa kesho usiku, alisema Jumatatu, akimaanisha leo usiku. Mara tu tarehe ya mwisho itakapopita, Trump aliongeza Irani itarudishiwa siku ya enzi ya mawe. Hawatakuwa na madaraja, alisema. Hawatakuwa na viwanda vya umeme. Licha Irani kukata matakwa ya Marekani hapo awali, Trump aliendelea kuonyesha matumaini kwamba Irani ilikuwa ikijadiliana kwa nia njema baada ya safu ya mfululizo wa uongozi wa Irani kuuawa katika mashambulizi ya Marekani na Israel. Tutajua tu, alisema. Maendeleo yenye tija katika mazungumzo yote hayawezekani kufanyika bila kusitisha mapigano kwanza, kulingana na afisa wa kikanda anayefahamu majadiliano hayo. Afisa huyo, ambaye aliomba kutotajwa jina kutokana na jinsi mazungumzo yalivyonyeti, alisema kwamba majadiliano yalikuwa makubwa kwa sababu ya changamoto mawasiliano kutoka kwa maafisa wa Irani kutokana na hatua kunyimwa kwa internet. Ili kufikisha ujumbe kwa Irani kupata jibu kwa wakati unaofaa ni jambo lisilowezekana. Afisa huyo alisema wastani wa muda wa kutoa majibu umekuwa siku moja hivi. Pakistan, Uturuki na Misri zote zinahusika katika juhudi za upatanishaji.